بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ النسم وخالق الخلق من عدم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من آمن به وأسلم وانقاد واستسلم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الهادي، خير من حضر النوادي وأبر من ركب البوادي، صلى وسلم ذو الجلال عليه ما لب ملب أو تحلل محرم، وعلى قرابته المقرر فضلهم، وعلى صحابته الذين هم والتابعين لهم بإحسان فهم نقلوا لما حفظه منهم عنهم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نشكر الله اليوم بواتو ali viumba viumbe vilikuwa vipo na shahidia kwamba hapana mola pasaye kwa budi kwa haki isipokuwa Allah peke yake hana mshirika. Pia na shahidia kwamba Muhammad ni mjumbe wake na ni mtume wake, mtume bora kabisa, mtume mwenye kuwaongoza watu, mtume bora kuliko wote waliohudhuria kwenye maskan, kwenye mabonde. Allah, nakuomba umsalie, umsalimishe mtume huyu kiwango cha waliopiga talbia, walivyopiga talbia zao, kiwango cha watu waliohudhuria kwenye ihram wakamaliza ihram zao, bila kusahau ndugu zake ambao fadhila zao zimekaririka, na maswahaba wake ambao wao ni wao kwenye utukufu, na wanafunzi wao wale wafuata kwa wema. Wao ndio wamenukuu kutoka kwa maswahaba mpaka dini katufikia. E Allah, naomba kunjua kifua changu, rahisisha mambo yangu, niondolee fundo kwenye ulimi, kauli yangu ieleweke. Alhamdulillah, namshukuru Allah mara tena. Kullama takallama insanun arafa an-nasu ma kanu yajhalun. Namshukuru Allah, kila mtu anapojitokeza kizungumza watu hutambua na huelewa yale walikuwa hawajaelewa. Nazungumza, natengeneza mazungumzo baridi, natengeneza mazungumzo baridi na ndugu yangu aitwaye Abu Raslan. Siti rad kwa sababu radu nyingi ambazo zipo kwenye saha tunaziita rudud bila hudud, ni rad hazina mipaka. Radu ambazo tunaziona baina ahlu sunna wao kwa wao, ulama wazifurahii, zinafanana vile na malumbano, zinafanana malumbano. Na ndio maana tunapenda kuwashauri wanafunzi wenzetu, radu kama hizo siwe wanazizagaza, warushie wana wa ilmu wao kwa wao, warushiane wao kwa wao, kosoane wao kwa wao, au wawapeleke kuwasuluhisha kwa mashehe ambao wote wanawakubali. Ndugu yangu Abu Raslan kanipiga rad, lakini kayaita ni mazungumzo ilmi kwenye baadhi ya sehemu, lakini mimi namwambia kwamba hii rad ni ya ugomvi na uadui na fujo kwa jina la nasaha. Na ndiyo radu nyingi ziko kwenye saha tunaziona hivi sasa, ni ugomvi. Badili ya watu kuchukua hizi radu wanashughulisha Waislamu, wanamrushia huyu, wanamrushia yule, ni vyema wanatafuta mashekhe wakubwa wanaosuluhisha watu wenye kupigana rududu kama hizi. Ndio maana mimi nitajitahidi kadiri niwezavyo nisitengeneze ikawa radu, yani maana kisinta kosoa, nabainisha tu mimi kile ambacho
amenizania kinyume ndugu yangu. Wa ila malengo yangu si kukosoa. Kwa kweli audio ndugu yangu ningekosoa baadhi ya nukta. Lakini sitaki audio hiyo ndefu sana, Kwa hiyo nitakuwa najieleza mawkifu yangu yeleweki. Maana ndugu yangu ameshangaa sana kwamba hanielewi. Hanielewa. Kwa hiyo mimi katika haya mazungumzo yangu, kama nitazungumza neno libaya, basi itakuwa ni ubinadamu umeniingia. Lakini nitajitahidi kadri niwezavyo. Niko na nukta mezani hapa nne. Nina nukta nne nyeti muhimu nazungumzia. Allah niwafikishe. Nukta ya kwanza, sauti ya ndugu yangu Abu Raslan iliyoisikia saa 1:19, na kuna sauti nyingine 5 imenifikia, nadhani hiyo watu wengi hawana. Nimegundua kwamba si hiwaru ilmi, si mazungumzo ya kielimu, bali malumbano. Yani ndugu yangu anataka kulumbana na mimi. Hiyo ndo nukta ya kwanza zungumzia. Nitatoa hoja na dalili. Nukta ya pili, Abu Raslan amenishangaa kwenye audio yake. Manhaji yangu ni ipi? Manhaji gani nayo mimi? Tabainisha manhaji yangu yenye mimi nayo, na itakidi kama ndo sahiha, na naitakidi kwamba ndo manhaji wanatembelea kwayo jumhuru as-salafiyin, jumhur ahli sunna qadiman wa haditha, zamani na leo. Lakini nitajikita kwa dalili za watu wa leo sana kuliko za watu wa zamani. Na nukta ya tatu nitazungumzia katika mazungumzo yangu haya itakuwa je, Qaradawi ni mtu wa bid'a? Na nukta ya mwisho ya nne, nitakumbusha hasa hili ni kwa wanafunzi wenzangu. Napenda kuandikia message nyingi ni kuwakumbusha, lakini hawakumbuki. Lakini kutokana hii audio yangu gisi wanaingoja na wataisikia kwa umakini, acha nipitishie tu humu. Kuna vitu vitano ni muhimu sana katika manhaji tuvizingatie. Ndivyo ambavyo vimetutofautisha, vinasababisha tunatengana, hatuelewani. Hivi vitu tukivizingatia, nitavibainisha ingawa sio kwa urefu. Niko na vitu vitano ni viandaa hapa, ndio nimegundua yani malumbano mengi ni kuvikhalifu hivyo vitu vitano. Malumbano mengi ya kwetu ni kuvikhalifu vitu vitano hivi. Sasa ikiwa watu watavisalim kwa dalili nitazitoa, basi nasema kwamba malumbano yatakwisha au yatapungua basi. Na ikiwa kwamba watu hawatavisalimisha vyote au baadhi, ni vizuri tufatane kwenye baadhi ya magrupu ya kielimu au inbox au tupigane simu, tunasihiane. Kitu cha kwanza, arudud bila hudud, ili jambo sio lizuri. Tunapigana marad bila ya mipaka. Tukiamka tu nishampiga rad. Ukiletea tu habari nampiga rad. Ukirusha tu audio, ukirusha tu message ushapiga rad. Muone kansa ndugu yako. Ili nitalibainisha kwenye nukta ya kwanza. Taichanga na nukta ya kwanza hili. Na kitu cha pili, nimegundua katika rududi nyingi na hasa hii ya ndugu yetu, huwa tunapotaka kuwajeruhi watu na kuwatia watu katika bida, hatuwarejelei ulama mu'tadilin. Wale ulama ambao ni kati kwa kati, si wakaziaji, si warahisishaji. Na kitu cha tatu, huwa haturejelei uwingi wa ulama. Kuna wakati ulama wanatofautiana kweli. Kuna baadhi ya ulama wanakariri fulani mtu wa bida. Lakini wengine wanasema ajibuna hatuwatizami wengine. Hii ni tatizo tuko nalo. Na kitu cha nne ni kuto rejea kwa ulama wakubwa. Sasa paka jitokeza jambo, unasikia mtu anakuambia khutba za mji wa Yemen, walitoa khutba mji wa Yemen, au mtu anakurushia video ya mtu fulani kwenye masala mazito. Utaona mtu kijana
hatuwarejele ulama kibar na tuko nao, ili ni tatizo lingine tuko nalo. Tatizo la tano au pointi ya tano, nukta ya tano katika nukta yangu ya mwisho hii, ikiwa kama mtu haumbidiishi mtu ambaye mtu yeye anaitakidi kama ni mtu wa bid'a, yani fulani anaitakidi kama huyu, mathalan Abu Raslan anaitakidi kama Qaradawi ni mtu wa bid'a, baada ya kutoa hoja zake mimi sikumuelewa, sikukinaika kwa kauli yake, mimi naona kama sio mtu wa bid'a mfano, au mimi naona kinyume na hivyo, au mimi naona vizuri ni kunyamanza, yeye inaonekana mimi sana kuwa mubtadi. Nimemsikia katika audio yake amesikitika sana kuhusu hiyo point, hiyo nukta, kakurubia kunitia kwenye bidaa, kakurubia kunitia kwenye bidaa kwa hiyo nukta, kama kitu tukavomsikia. Lakini namshukuru hajanitia kwenye bidaa. Na hili ni jambo lizuri kama litaendelea. Nikianzia nukta yangu ya kwanza, nahisi kwamba ligi la kuhujumiana wana wa sunna limekuwa Madina, limeshamiri miaka ya nyuma huko, vikaandikwa vitabu vingi vya kulikaripia jambo hilo kabisa. Wa kwanza amejitolea kidete, akaandika kitabu muhimu jiddan kizuri sana, Sheikh Al-Abbad, mwalimu wetu Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, akaandika kitabu Rifqa يا أهل السنة بأهل السنة تورمياني جمان تورمياني أهل السنة بأهل السنة ترى بيجانا ردود زنيني جمان ردود زنيني. كتابه هيش كوكويل متو تكيس كيسوما إن شاء الله بالإخلاص تجي كتاني معتدل تكون كات كوكات كاتكا هاي ما بتونا هنا يا مزاجا كاتكا ساحة الدعوية كاتكا وانجوا دعوة. بعد يهاب وقالي فنغو ملان وشخبات واتو كانسا كوانتكا فيتابو vya kukumbusha vijana ambao wana hamasa katika hili jambo. Sheikh Suhaim Salih bin Saad Suhaim Suhaimi akaandika kitabu chake kizuri, akakiita Tambihu Dhawil Afham ila Ra'bi Sad' wal Wi'am ala Manhaj As-Salaf al-Kiram. Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan hafidhahullah akakipiga jek, akakipiga mkono, akasema kitabu chiki salama. Kitabu kwa kweli tukikisoma tutasalimika sana na malumbano ambayo tunayaona kwenye saha. Kisha shekhe wetu Humud Ar-Rafi'i hafidhahullah akaandika kitabu kingine kizuri kweli baada ya hicho kitabu cha Sheikh Suhaimi, akakita Al-Qawl Al-Badi' fi tahdhiri ash-shabab min khuturati at-takfiri wat-tafsiqi wat-tabdi'. Kauli nzuri katika kuwatahadharisha mashabab vijana, maana yake ni ishara kwamba wenye wanashikia manhaji hii ya joto ni vijana, na ukichunguza alwaqi yashhad, si wale watu wakubwa kubwa sana, wale kibaru la mapana. Katika kuwatahadharisha mashabab uhatari wa kukufurishana na kuwekana kwenye ufisq na kubidiishana, kuna uhatari. Kitabu hichi Sheikh Salih bin Saad as-Suhaimi الحربي أكيبيجا مكونو بيا أكيفانيا تقديم. بعد يهابو أكانديجا كتابو كيزوري سانا أمباتشو شيخ أبادا مشهودية كما نكيزوري بالي سوحيمي أكاسيما نكيزوري كوليكو فيوتي فيليفانديكا تكهوم لانغو. والفضل يعود إلى شيخ عبد المحسن فضيلا رديقة شيخ عبد المحسن سمدول فنقوم لانغو كتهدارش ما شباب. Kitabu kizuri kizuri katika hii hali, kama mtu akikisoma hizi fujo zitaendelea. Kinaitwa Al-Ibana an kayfiyati at-ta'amul ma'a al-khilaf baina ahli as-sunnah wal-jama'a, amekiandika Abi Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam, ta'lif Abi Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam al-Yamani. Hivi vitabu vinne kwa kweli mtu ukivisoma kwa utulivu, qiraa cha utulivu, ukasajili kabisa na ukafanya mulakhas, utasalimika kwenye manhaj na utajikutana insha Allah uko mutawasit kwenye manhaj. Hautakuwa baina, yani hautakuwa miongoni mwa wakaziaji au waraisishaji. Leo watu wengine wakaziaji shekhe katika kubidiishana katika manhaj,
watu wengine wakaziaji. Yaani kana kwamba watu wanaenjoy watu wawe watu wa bidaa. Na kuna watu mtasahilini wanaona kama watu wote si watu wa bidaa. Lakini kuna watu wako kati kwa kati. Ndio manhaji ambayo tunataraji kama tuko ndanimo tutabainisha hilo. Nianze kutoa hoja kwamba audio ya ndugu yetu Abu Raslan kwetu ilikuwa ni audio iko na uadui na ni fitna na ni malumbano ambayo na mimi nikimpeleka vile kisa alivyonipeleka tutahitaji sote twende kusuluhishwa. Tutahitaji sote twende kusuluhishwa sababu watu wakigombana si tunaenda kusuluhisha. Mimi napenda kusema mara nyingi mkiona mashehe wa sunna wanagombana wapelekeni kwa mashehe wakubwa wasuluhishe, kama jinsi Sheikh Abadi aliwahi kusema. Sheikh Abadi ameandika kitabu chake Al-Sunna hurumia nini kana kwamba anawasuluhisha. Baadhi ya watu wakachukizwa na kitabu kile, walipochukizwa wengine wakakitahadharisha, walipokitahadharisha wakafuata mashehe wakubwa kina Sheikh Saleh Fauzani wakasema sasa mwa mtaki suluhu. Sheikh Abadi anaandika kitabu cha kuwasuluhisheni. Mko Ahlusunna mmegombana, anaandika kitabu msuluhishe. Niaje? Mimi bado kutoa mfano ni kama hivi, mke na mume wanagombana. Eti mume anaenda kumpiga radu mke. Au mke anafikia kumpiga radu mume. Hapana. Natija hii nini? Ni dawa natoa. Mashabab na kuiteni. Wanafunzi wenzangu, mkiona ojo rudud baina ahli sunna jamaa wao kwa wao, nyingi miongoni mwazo hizi rudud msimla zizagaza. Nataka nikuonesheni kwamba hata hii rad ya kaka yetu ilikuwa haistahili kuzagazwa, ilikuwa ni malumbano. Natoa shahidi kama misita hivyo takriban, kama nitawafikishwa. Ushahidi wa kwanza, huenda ndugu yetu hakuhisi kama amenifanyia uadui na ugomvi. Huenda kuhisi na huenda mihisi. Kama kuhisi, basi namkumbusha atazame vizuri kwa jicho la tatu, na kama amehisi, basi ni vema abadilike. Hivyo ndio kisa alivyosema ndugu yetu. Kama kisa alivyomsikia, alikuwa anamaanisha nini hapa? Kama nina uwezo wa kufanya kadha wa kadha, anamaanisha nina uwezo wa kufanya nini? Mimi nimemuelewa. Anamaanisha kama niko na uwezo wa kumpiga radu, wa kumjibu. Lakini haogopi. Maana yake nikimpiga radu, hata nipiga radu. Si ndio malumbano haya? Mtu atakasema lakini unamzania, hajasema hivyo, anza kuwa anamaanisha maana nyingine. Sawa. Kuna audio nyingine dakika 5 aliweka wazi kabisa. Katika kalima nilizungumza hapa leo kama ni wepo ni wepo. Nimezungumza mara moja mwalimu Sheikh Abdul Hamid. Mimi najua kwamba tajibu afahamu. Ndio yeye anajua hiyo. Kwamba ni mtu anaweza kujibu. Na mimi kujibu kwake kumkomesha chochote kwa sababu mimi ni haki na usawa. Nukta tatu hapa kwenye sauti yake. Akijibu na mimi nitajibu. Akitoa nitatoa hata kujifungia chumbani.
كسبني حوار علمي سي وقوم في هوني وقوم في دوجي سي حوار علمي إن عنده هيف كما جسولف وتفنديشة ما سالف دوجي سولف وتفنديشة ولي موزيتو هيفيو جمهور ولي وينجي كبار علماء ولي تفنديشة هيفيو أنا توه أنا من توه أكجيبو أنا من أجيبو مباكا ليني tunawashughulisha watu. Mimi ni nataka kwanza kukosoa hili la kwanza. Na nitajitahidi leo kukosoa kwa kauli za ulama. Afu anasema kukosoa lakini ni kama tukubainisha kwamba hii njia ambayo tunapigana rududu kwayo sio nzuri. Na nitajitahidi kutembelea maneno haya bin Taymiyyah rahimahullah Sheikh al-Islam anasema wa man arada an yanqula maqalatan an ta'ifa atakaitaka kunukuu maneno kutoka kwenye kundi fulani falyusammi al-qa'il wa an-naqil wa illa fa kullu ahadin yaqdiru 'ala al-kadhib basi amtaje alisema amtaje alinuku labda kitabu kama sivyo kila mtu ana uwezo wa kusema uongo sawa kwa hiyo hapa mimi nitakosoa au nitabainisha maana napenda kuambia baadhi ya wanafunzi wenzangu kwenye baadhi ya makundi rududu kama hizi ni kushughulisha watu si njema ulama hawakusema hawakutuelekeza hivyo علماء المنصفين المعتدلين الكبار هاجت ولكذا هيفيو كيو كما زغمزو yangu haya mimi ninachokusudia nitatembelezi na saha mbili za Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin al-Abadi al-Badri kazi andika kwenye kitabu chake azim rifqa nasaha kwanza amesema اذا حصل الرد من انسان على اخر يكون قد ادى ما عليه ikiwa utamradi mwenzako unakuwa tayari umeshashusha mzigo umefikisha jambo lako message ishafika fala yashghal nafsuhu bimutaba'ati almardud alayhi usishughulishi nafsi yako kumfuatilia ule mradi akijibu na mimi namjibu akitoa na mimi namtoa namtolea tuwe chumbani au chumbani si ndio ugomvi tumesema sisi oh mashallah umeuita kwa jina lizuri kama jinsi mtume alipojita ametuambia katika akhiru zaman mwishoni mwa wakati watu watakuwa nakunywa pombe wanaita kwa jina sio kwa jina lake nataraji tusiingie katika hii hadithi umesema kama ni hiwar ilmi sasa Sheikh Abadi anatuambia hiwar ilmi haiendi hivyo ukishamkosoa mtu usishughulishi nafsi yako kumfuatilia bal yashtaghil bil ilm alladhi yaudu alayhi wa ala ghayrihi bin naf'il azim shughulika na elimu ambayo itakunufaisha wewe na mwingine wa hadhihi hiya tariqatu shaykh abdul aziz ibn baz rahimahullah na ndio njia shaykh abdul aziz ibn baz hao ndio ulama kibar munsifin ambao tunawafuata manhaji yao kwa leo kama gistabainisha kwenye nukta nyingine ya pili na jambo la pili nitafuatilia katika mazungumzo yangu haya ni pale pe Sheikh Abada mitunasiha akasema ayakuna raddu birifqin walin wa raghba shadida fi salamati almukhti min alkhata unapom raddi mtu jitahidi sana pawe yani manake arifq walin ulaini na utaratibu na upole mazungumzo mazuri na lengo ni mwenye kukosea atoke kwenye kosa lengo isiwi akini radi na mtamradi akini radi mtamradi sasa uone shajuaje nitakuradi aje uone nzanga nikazungumza mazungumzo ambayo ukakenaika ukakenaika kwayo ukasema hii ni kweli sasa utaradi ukweli au ushajua yote nitasema tayari huyu ni wazi kabisa inakuwa ni ugomvi ndugu yangu na mimi njia yangu watu wanajua sivyo kama gesi Sheikh Bukuru amesema kwenye audio yake dakika 10 njia yangu sivyo mimi nikishaona hapa nimemfikishia huyu mtu haki anatoa audio zingine tu za kukogota tu mjadala basi mimi namwacha ndio maana nitajitahidi katika mazungumzo yangu kila kitu ni nukuu isipokuwa
vitu ambavyo makadara ya Allah tanitangulia. Lakini tanukuu, kwa sababu nimesikia katika audio yako hiyo unanituhumu kwamba nazungumzaga vitu kwa fahamu yangu, kwa jinsi nilivyofahamu mimi, sizungumzi kutoka kwa ulama. Kwa hiyo subhanallah, ni kwa nimeanzia nikasema hili ligi la kuradiana baina ahl sunna wal jamaa limekuwa hapo juzi juzi ya kujiazima neno Saudia, likahama kwenye baadhi ya nchi za Asia, Masri na kungineko, Afrika, Europe. Tanzania wakalikumbatia, ligi linahamia nyumbani. Sasa Burundi sasa hivi nimekuja kuradiana ahl sunna wal jamaa au kwa wao. Maana umeni haukunita mubtadi, unaniita kama niko katika sunna. Mashaallah, bado ungaliki unaniweka katika hiyo sehemu. Sasa kwa nini tunaradiana ndugu yangu? Mimi najua kama pakuwa chochezi pale nyumbani. Wao wameshindwa kuniradi kutokana na masail fulani ambayo nimewakhalifu, hawakufurahia, na wajua kwa majina yao. Lakini pako wale ambao walathi tawalla kibirahu minhum, ambao wameshikilia jukwaju bendera, ambao kabisa walikuwa natafuta gisi yote mtu matanipiga radi wako hao. Sasa wale kuingiza katika malumbano haya, huenda umehisi lakini ukaona kifua chako ni kipano, uko tayari kulumbana, au huenda haukuhisi. Wa ila wazi kabisa umehisi, kwa sababu umeweka wazi kama wameshaniambia ataniradi na mimi nitamradi. Huyu ndio ugomvi, kwa kila mtu munsifu mwenye akili tayari ametambua kwamba unatafuta rudud na malumbano baina yangu mimi na wewe. Ni kuradi uniradi, iwe hata kama mimi nitasema haki au ikubali utaniradi tu, isionekane kama umeshindwa. Ndio malumbano haya kaka yangu Abu Raslan. Wachochezi hawa, mmoja wao ni ndugu yetu, kaka yetu, mkubwa wetu, huwa anaenda Umarekani mara nyingi, na huyu kwa kweli laula yadun laka indi, ana mkono mzuri kwangu, sijaumlipa kama jinsi Urwa bin Masudi alimwambia Abubakar na muacha. Na mwingine yuko huko Makka. Lakini hawa wote nawashauri kwa kauli ya shekhe wetu mkubwa sana, au niseme shekhe wetu mzuri, maana si mkubwa, sio katika wale kibar. Alipokuwa ameulizwa watu wawili ambao aliwafahamu kama wanachochea fitna na wanataka rududu kama hizi ziwepo baina ya watu ambao wanaonekana kwamba wanapenda sunna wote, akawataja majina, mimi nayatoa majina yao, akafika nasema kila huma fatani. Watu wawili hawa walioniuliza ni watu wa fitna, la yuthaqu minhuma, hawaaminiwi, illa anna hadahuma kadhab, isipokuwa tu wanatofautiana kidogo, mmoja wao ni muongo, la adla lahu wala wahid, ana uadilifu hata mmoja, wayashtariku lithnan fi muhayajati alfitan, lakini wote wanashiriki katika kuichochea fitna, wa annahuma min shuyukhi alfaj'a, na wote hawa wawili ni katika mashaikh wameonekana tu ghafla, walikuwa hawapo, alladhina marra tilka sini walam yura, walipita miaka mingi hawajaonekana. Kwa hiyo nitawashauri ndugu zangu hawa wawili wajitahidi warudie nyuma, wapunguze. Nimeona wanarusha hata kwenye baadhi yao, miongoni mwao wanarusha hata kwenye mastati manini, wanafurahia ile jambo, wanatamani liendelee, rudud zianze kama jinsi ilivyo Tanzania. Kwa hiyo hii ni fitna, bal hiya fitna, hizi rududu zinakuwa ni fitna, si ilmu abadan. Mimi watu wengi wameniomba nisijibu, lakini nimeona nijibu tu kwa kubainisha manhaji yangu, maana inaonekana kwamba hakujifahamu kaka yetu manhaji yangu, na nikachukua hii fursa, wenzangu katika wanafunzi baadhi yao ambao bado nawasania khairi hawajanifahamu, lakini kwenye audio hii huenda wakanifahamu inshallah, maana nitashindikiza dalili nyingi akutetea manhaji ambayo ni manhaji wasatia katika wakati inshallah. Kwa hiyo jamani, tusifurahie maripuano, malumbano,
الشر لا يطفأ بالشر والنار لا تطفأ بالنار شاري عيزيمي وشاري موتو وزيمي وموتو من يلاقي النار بالنار يزيده لهبا إطفاؤها يغدو محالا ukikutanisha moto kwa moto ah kutawaka sana ndugu kuzima itakuwa ni jambo haliwezekani wal khairu yutfi ushar wal ma'u yutfi an-nar khairi kila siku inakuwa inavuta shari na maji yanakuwa yanazima moto kwa kweli kusema nizime hili jambo singemjibu lakini nataka tu nibainishe manhaji ambayo ni sawa na nataka kutoa ushahidi kwamba hizi rudud ni malumbano na sasa ni kwa ushahidi wa kwanza umeeleweka kama ni malumbano lakini pako mingine kuonesha kama ni malumbano tuko emo na ndio maana ni vizuri sana malumbano haya yasiendelee. Nukta mbili. Mashekhe wa Burundi ni wa sunna lakini baadhi kikusudia mashekhe kwa taarifa ya mashekhe wale mashekhe wakubwa ambao ni mashekhe wa Burundi ni nani ambaye si mtu wa sunna katika mashekhe wa Burundi sisi tunajua shekhe wa Burundi watu wa sunna alhamdulillah Burundi kinyume na nchi nyingi tukutana misikiti karibu yote isipokuwa yenye kusabilika misikiti hakuna mambo ya kisufi na mengineyo walillahi alhamd au baadhi ni kina nani jalala ya shekhe inabaki pale pale yani heshima tukufu kwa nyumbani wajazuia jalala watafurasikia jalala ile nyingine heshima lakini pako watu ambao baba zao walikuwa sawa lakini watoto wakapinda. Sasa haya ni mazungumzo ilmi. Hii ni hiwaru ilmi. Kweli? Hii kauli yako umemaanisha nini? Yaani Sheikh Yusuf anabaki pale pale kwa sawa lillahi alhamd. Lakini mtoto wake amepinda. Ndio hiwaru ilmi hii. Au unika ni malumbano. Haya ndio mazungumzo ya elimu. Mimi najua mazungumzo ya elimu nakupa dalili na mimi nakupa dalili na kufundisha na kwambia kitabu funua kitabu kadhaa unafunua kitabu lakini haya sio mazungumzo ya elimu. Kadha kala samaha Allah. Hivyo ndio kisalevu sema Allah msamehe. Sijua alisoma wapi. Lakini ana upungufu mkubwa kwenye manhaj. Hiwara ilmiya yendi hivi. Bainisha upungufu wangu. Bali la kwanza ilikuwa sasa leo nitafute kwanza mimi. Nitafute ndio manhaj sahiha. Kabla ya rududu nitafute tuongee. Asha sema haujini nimesoma wapi. Tanzania huko ulipo wako watu wengi tumesoma nao wananijua na ni katika kundi ambalo uko hemu mimi najua sana
hawajakwambia nimesoma wapi, wala mradi mtu mwenye haumjui. Umesema kwamba walikuwa wanakurushaga audio zangu nyingi, message zangu nyingi. Kadha yakunu hiwar ilmi, hivi ndio gisi inavyokuwa mazungumzo, ndivyo gisi inavyokuwa mazungumzo ya kielimu. I'tida'un zahir wadih, wadui huyu kwa wazi. Labda ndo kasema ndugu yangu, labda haku manake kuna wakati mtu ukisema unakuwa kidogo unateleza kiubinadamu, labda ni namzania vizuri ameteleza kiubinadamu, yeye ametaka hiwar ilmi lakini akajikuta anafanya wadui. Ni wadui yuko wazi. Madrasa yangu ya Zoom iko na nini? Iko na makubwa. Sasa tayari ushaweka watu kwenye vifua vyao shaka na mimi. Kisha hawa waliokuwa na kurushia hizi message za kwangu, bwana wanafunzi wenzangu, na baadhi yao huwa kuna wakati wanafaidika ta kwangu. Hawakukwambia kweli huyu ni nani? Hawakunijua. Ewa na huyu ni mwalimu wetu, kasoma sehemu kadhaa kadhaa kadhaa, tabainisha leo baadaye. Hawakuambia. Basi pawe hata kitu cha heshima katika mazungumzo. Kweli kwenye audio yako hii kuna nafasi, alhamdulillah, umezungumza vizuri, kanipa heshima. Lakini mbona kuna sehemu zingine si hivyo? Hiwari ilmi inaenda hivi. Aone kama kuna kitu. Aone kama kuna malumbano, ndio maana watu munsifun, watu waadilifu, waliposikia hii audio hawakufurahia, wakaniambia usijibu malumbano hayo. Lakini kuna baadhi ya watu ningali wasanii akhi, nikamwambia ni malumbano, hawakunikubali, nikamwambia takuonishika ni malumbano. Mpaka hapa nadhani kama watu wamesha bainikiwa kwamba mazungumzo haya au hii audio hii ilikuwa inakusudia kunitia dosari na kunitia chini. Lakini mimi sidai kama niko juu. Lakini njia walitufundisha wakubwa zetu, walimu zetu, ukimdhania mwenzao kama yuko katika sunna, mtafute muongee naye kwanza siri, tutalibainisha hilo baadaye. Sio rududu kama hizi zinatembea ulimwengu mzima. Hivi mimi ningekuwa na jazba na mimi ningekujibu kwa haya maneno umeyatumia, lakini sitafanya hivyo. Nimeahidi kwamba nitatumia maneno tu mazuri. Hapa niko naonyesha tu kama umetaka kufanya uadui. Na ili baadhi ya watu wakinaiki kwamba mimi ninapowakataza hizo rududu kuzizagaza, siwi na lengo libaya, na kwa na lengo la kutuwashughulisha Waislamu. Waislamu wenye akili waadilifu wanasemaga hizo rududu zinatushughulisha, tupeni ilmu. Tufundisheni ilmu jamani. Huyu amesema kwa huyu hivi, huyu akasema haya mambo gani haya? Wanasema hivyo na ulama wakubwa wanakataza haya mambo. Tuulizane kweli ndugu yangu. Sitaki hata majibu, lakini tu nikumbusho. Yaani umetoka Tanzania huko kote, ni watu ambao jamaa yako mnakaa nao, naweza kuwataja hata majina, watu muhimu sana wakubwa ambao mko nao. Ukatoka kule kote unijui. Wamekutumia hizo video zote, hizo message zangu zote ambazo hazikukuridhisha. Umeshindwa kuniuliza kule Tanzania. Basi hawa leo kutumia hapa nyumbani. Ulishindwa kuuliza ni nani huyu mpaka uje kusema sijui alisoma wapi. Kweli? Mazungumzo ya mapenzi, ya mahaba, yanakuwa hivi. Kwa kumsifu Papa John Paul utawaambia nini?
kuulizwa kwa kuya kama wale Sheikh Abdul Hamid Sheikh wa Zumu wale tunakuuliza je inafaa Papa John Paulo akifa tuseme rahimahullah utasema wala wambie hii utanafu za Abdul Hamid ni kujigomu kwa Abdul Hamid mimi namfahamu vizuri katika upande wa masaili ya kiini na ujua uwezo alionao kwa namna anavyomsikiliza lakini kwenye huu msingi wa kimanhaj namwambia kama atansikia akajikague tena vizuri au avue lile joho aende akasome tena alivue lile joho lake aende akate yani akakhasas kwenye kaudhia ya kimanhaj tu huko kwingine kote aendelee kuogelea kwa sababu katika hii ndio haya yanakuja pia najua hapa na avue joho lake yani aache madarasa niache da'wa ni kuhemu ni vue joho ni kasome manhaj. Hii ndio hiwar al-ilmi. Nikasema kwamba rududi hizi. Kweli kuna wakati mtu anaweza kuwa kuna nia nzuri. Lakini ubinadamu kukutana mtu anajikutana. Ameharibu mengi. Ameharibu mengi. Kadhia ya kutafautiana kuhusu Yusuf Kardawi. Kweli kadhia ni ya kunambia mimi. Nivue joho niache da'wa. Nikasome tena. Tufaradhishe. Ulibaki na kauli yako. Yusuf Kardawi nani mubtadi. Ni mtu wa bid'a kwako. Lakini mika baki na kauli yangu. Kauli yangu ni aje. Kunyamanza kama gisi ulama walivu. Mnyamanzia kama gisi tatuwa dalili huko mbele. Ulama wakubwa munsifin. Sasa. Hilo. Ndiyo la kunitua mimi kwenye darasa nende kusoma tena. Kwa kweli nasimaga jamani tuache kukaza katika dini. Huku ni kukaza. Tusifurahi kwa kufa kwake. Hakuna ubaya. Tunasema na wewe unamuaidi mtu ambaye amehukumiwa na madhulamani mpotevu. Kwa hiyo wewe ni katika watu wanaowatetea wazushi. Abdul Hamid ni katika watu unaowatetea. Ni katika watu wanaotetea wazushi tena wapotevu kama Yusuf Kardawi. Na nataka tusimame mimi na wewe tu kwenye Yusuf Kardawi hapa. Kama wewe ni sunni salafi, utuambie utetezi wako wa Yusuf Kardawi kwenye jambo gani? Mimi na wewe tungesimama kwa hilo jambo bila kuwashughulisha Waislamu. Ningenipigia simu tukaongea simu zangu zipo. Au kaja kwenye grupi letu tukaongea. Au tukatumiana sauti inbox. Kama gisi unapotunasihi ulama. Lakini ili sio nakusudia mimi katika hii nukta yangu ya kwanza. Nakusudia sana hili. Kwako. Na saa zangu kwako ndugu yetu Abdul Hamid. Hizi ni saa. Wala haya mazungumzo sio gumu. Ina saa za mtu ambaye mushrik. Ni mtu mwenye huruma na kuonea huruma ndugu yake. Kwa sababu nyuma yako una watu wengi. Watu wa Burundi vijana wengi wanakupenda. Lillahi subhanahu wa ta'ala. Na wanafurahi wanapokuona namna unapotoa juhudi zako katika kueneza elimu. Kwa hiyo nafasi yako hawezi mtu yoyote katika binadamu kuiangusha. Wala kutoa mapenzi ya vifua vya watu kwako haiwezekani. Lakini hizi ni nasaha za mtu mwenye huruma. Nini? Sawa, umesema vizuri, watu wa Burundi wananipenda. Sasa, umetaka kuwapunguza. Mimi nakuzania kheri, unaweza kuwa ulitumia njia. Kwa sababu njia ndio imezagaa, njia imezagaa, huenda hata tukajadili kuhusu hii njia. Yaani mtu akifanya kosa, unampiga radu, unamtaja na jina. Hata kama ni wenzako, unamtaja na jina. Potele mbali. Tena unamtaja jina kwa vibaya. Hama ndo mahalu nazar. Hapa panastali paboreshwe. Hini ni kosa tunaliona kwenye saha. Ulama wamelitaadharisha. Watu wabundu ya nipenda. Alhamdulillah. Umekuja ukaliona hilo. Sasa unataka kuwapunguza kaka yangu. Ndugu yangu. Kwa sababu ya mina huku tafautiana kuhusu Kardawi. Situfatani mboki situmalizane. Kwa kweli, hivi hizi ni hoja. Nimezisikia kwenye sauti yako hii nikaona kwamba hazikuwa nzuri kuzitaja kwenye hiwaru ilmi.
Kama ingekuwa mimi ndio nimeanza kukuzungumzisha hii point, kwanza ningekufuata siri. Na kama singeweza kufuata siri, ningekosoa kosa. Singekutaja jina. Na ikiwa imehitajika kutaja jina, singetumia neno libaya hata sehemu moja. Tusome sasa ulama tuelekeze aje kuhusu hii point. Tumulize kwanza Sheikh wetu Sheikh Ibn Baz. Hawa ni katika kibabu ulama wa leo mutadilin, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Fawzan, Sheikh Al-Abbad, Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh, Sheikh Salih Suhaimi, Maali Salih Ali Sheikh. Na wengine katika ulama ambao wako katika kati jumhur ni wengi wa leo wametuelekeza manhaji ya kukosoana. Sheikh Ibn Baz katika majmuu fatawa wa maqalat mutanawia kwenye mujalad wa 7 karatasi 316 anasema وما وجد من اجتهاد لبعض العلماء وطلبة العلم فيما يسوغ فيه الاجتهاد فإن صاحبه لا يؤاخذ به. إذا كان علماء أو ونفوز علم كجتهدي كوني جامبو أمبالو إنوزي كان متو كجتهدي أسي شكوليوي أسي تيليو دوساري فإذا خالفه غيره في ذلك كان الأجدر أن يجادله بالتي هي أحسن حرصا على الوصول إلى الحق من أقرب طريق ودفعا لوسواس الشيطان وتحريشه بين المؤمنين. إكيو كما تسكيها منزاكو كزمومزة جامعة بلو المخالف فيزوري مجاديلي كوزوري إلي مفيكيه كوني حق تفوتا نجيا نيبس تفوتا نجيا نزوري kujilinda na vishawishi vya sheitani anavyowachonganisha waaminifu. Yani Ibn Baz yuko wazi, kama gisi takafukuja chini mtafute mtu mjadili kwenye simu mfano, inatosha, sio mpaka daura nzima inapangwa. Hii ni raddu ya Abdul Hamid Abu Raslan, anampiga raddu Abdul Hamid تشغيل كشغوليش واتو. شيخ ابن باز عندنا سيما فإن لم يتيسر ذلك ورأى أحد أنه لابد من بيان المخالفة سكما نهجيت والله رحمه الله الشيخ ابن باز إتي كما هيكوزي كان نجي نيبيس يا مجادالة ميمينا ويوي جيجو كو جيجو سيم كو سيم ukaona kwamba imelazimika katika hii daura nizungumze, natoa tu mfano, imelazimika hapa ni pige radhu ya hadharani. Sikia kesi anatuelekeza Sheikh Ibn Baz, fayakunu dhalika bi ahsani ibara, tumia maneno mazuri, hapana haya ambayo yametumiwa hapo, akipiga radhu na mempiga radhu. Avue juba, avue juba, aende kusoma tena kwenye Zoom hapo, tupaache, kuna mengine. Sheikh Ibn Baz anasema bi ahsani ibara, tumia matamshi mazuri, wa altaf ishara, tumia ishara njema. Unaweza kumwashiria mwenzako, kila mtu afanye hapa anamwashiria mwenzake, lakini kwa ishara nzuri. Wa dun tahajjum au tajrih au shatat fil qawli, bila kumhujumu mtu au kumjeruhi mtu au kuzulumu katika neno. قد يدعو الى رد الحق او الاعراض عنه. وكيفanya hivyo unaweza kukutana wewe uko na haki, lakini ile njeo litumia mtu asikubali ile haki yako. Na hili ndio tunaliona kwenye saha ad-da'awiyya, rudud nyingi zika katika sampuli. Unakutana mtu mwenye kumpiga mwenzake radi yuko kwenye haki, lakini ile njia ya kumjeruhi mwenzake na kumwanika na kumkejeli, rudud zingine na kumdhulumu kwenye kauli, inamfanya ule mtu anakaidika kufuata ile haki ya subhanallah, unakuwa umemsaidia sheitani ndugu yangu. Hii
ni mazungumzo na nasiha nafsi yangu nikimhusia na Baraslan na wengine wote watajaliwa kunisikia. Tufuatie nasaha Sheikh Ibn Baz. Akaendelea nasema waduna ta'arrud lil ashkhas au ittiham lin niyyat. Bila ya kumzungumza mtu. Kosoa tu, simzungumzi mtu. Unanizungumzia ni jina langu nalisemea nini? Wewe sema tu kosoa. Kuna watu hapa Burundi wanamtetea Qaradawi. Toa dalili zako. Sio mpaka jina langu lisemwe. La nini? Sawa, ikihitajika lisema kwa uzuri. Sheikh Ibn Baz ndio atoa nasaha hizo. Au ziada fil kalam la musawagh laha. Au simzidishi mtu kwenye mazungumzo ambayo haitajiki. Kuna fasi umenizidishia mazungumzo. Nuki siradi zinakuaga hivi. Kishindwa kumtafuta mwenzako siri mkamalizana. Ukampigia radu hadharani. Ili jambo lijitokeze. Kuna wakati umemzidishia maneno. Nitaweka hapo maneno umenizidishia. Waqad kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi mithli hadhihi al-umur ma balu aqwam qalu kadha wa kadha. Atuchukui sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam kabla Ibn Baz. Ibn Baz pa tu anatuwekea wazi maneno ya mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuwapiga watu radi. Anasema kwa nini watu fulani wanafanya kadha wa kadha wala hawataji majina? Hawataji. Tumsikie na Sheikh Ibn Uthaymeen. Hii ndo manhaji sahihi kwa kweli. Nimeshaona watu wengi wanaikhalifu katika rudud. Ndio maana naitolea dalili nyingi. Ibn Uthaymeen alipokuwa anasharehesha hadithi ya Abi Ruqayyah Tamimi bin Aws Ad-Dari, ad-dinu an-nasiha. Ndio anasema kama hizi rududu za leo ni malumbano, lakini sisi tunaita kwa jina isiyokuwa jina lake, nasiha, naswaha. Alipokuwa anazungumzia kuhusu dinu an-nasiha kwenye 40 an-nawawiyya. Hadithi ya sahaba ile. Kwenye karatasi ya 147 kazungumzia kwa sababu Allah Mtume SAW aliposema ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Akasema, wakamuliza mtume tuwa nasiha kina nani? Akasema Allah kwa nasihi kwa sababu Allah na kitabu chake na mtume wake na maimamu wa Kiislamu. Hapo kwenye maimamu wa Kiislamu kawagawa vipengele viwili. Kinachotuhusu ni hiki kipengele cha pili, al-ulama. Kuwa nasihi ulama ni aje? Akatuwekea njia za kuwa nasihi ulama. Wengi tunazikosea hizi njia. Akasema ziko njia takriban, kataja njia tano. Sintazitaja zote kwa sababu audio inazidi kuwa ndefu. Na tazitaja kwa ishara haraka haraka. Akasema njia ya kwanza, أن تتثبت من نسبته إليه، فكم من أشياء نسبت إلى عالم وهي كذب. كونز وانزي كو أكيكيشا جي كويلي إلو جامو كاليفانيا هويو إمام هويو عالم هويو مجوزي أو حتى هويو منافونزي وعلمو أنزا كو أكيكيشا كسابو كونا فيتو فيغو وانونا سيبشي واتو لكني وانكو تو نجي أبيل أن تتأمل هل هذا محل انتقاد أم لا. أن تتأمل وانزي كوانزا كوكيشا غندوة كما نكويل لجنب اللي فاني ولي منتو كما يجيسي إلي جنب يوسف قرضاوي ومي غندوة كويل نمي متتيا آية تزاما في زوري كوا كينا جي هابا ني بحالي با كوكوسوا لأنه قد يبدو للإنسان في أول وهلة أن القول منتقد وعند التامل يرى انه حق. Kwa sababu kuna wakati mtu unaweza kubainikiwa na jambo kuna ili jambo ni kosa, huyu shekhi anasema kosa, huyu mwanafunzi anafanya kosa, lakini utakapokaa ukatulia vizuri ukoje kugundua sio kosa. Akaendelea anasema neno yake tu ya kusudi yote. Lakini marhala thalitha, njia ya tatu akasema ukibainikiwa kwamba si kweli au ukibainikiwa kwamba wewe ndio ulikuwa ukosea, basi mtetee. Ya nne ndio nakusudia sasa. Idha tabayyana laka hasb ra'ik anna ma nusiba ila al-alim wa sahhat nisbatuhu ilayhi laysa bihaq fal wajib an tattasila bihadha al-alim bi adabin wa waqar. Ukibainikiwa kwamba hili ni kosa na ni kweli amelifanya au amelisema huyu mjuzi au hata mwanafunzi wa elimu anaingia hapa bila shaka, tunatoa mawaidha mwanafunzi wa elimu, ni wajibu kwako an tattasil taftana na huyu alim, mtafute sheikh bi adabin wa waqar, kwa adabu na unyenyekevu, wataqulu sami'tu anka kadha wa kadha, nimesikia umesema kadha wa kadha kadha.
وأحب أن تبين لي وجه ذلك. نعم بأوني بين الشيء دليل يكوي كوا بكوني من السماء يفو لأنك أعلم مني أنسى كوله نمجزك لكوه. فإذا بين لك هذا فلك حق المناقشة لكن بأدب وتعظيم له بحسب مكانته وبحسب ما يليق به. أكو بين الشيء وكان أكون بيني كوسا كوا بدليل ذلك وكوزي له أبون سكمل ناقش لكن كوا أدابه na kumheshimu kutokana na nafasi yake na wao shakiri kwamba nyumbani Burundi wanatuheshimu wanatupenda. So ile sehemu unaweza kuyangusha huni upendo wa Uthaymeen Ibn Uthaymeen alim katika ulama wa kisalafu wa leo mu'tadil na muhesabu kama ni mu'tadil wallahu alam. Tumsikize pia mufti al-mamlaka mufti al-am samahatu Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh hafidhahullah. Tajrihu an-nas wa sabbihim تجريح الناس وسبهم في بعض أحيانا يصحبه هوى ومصالح شخصية كجروي وتكان واتو بعض نكاتي sometimes ينكوا بكو متمنيو نمصلح يكي بنفس كنا في تمتع كوي نفسياك نكون نفسياك. وأنا ما أحب الدخول في هذه الأشياء. أنا سيما شيخ المفت سيبيندي watu wengi katika mambo kama haya. Aqulu tulabu alilm yurja lahum alkhair. Wanafunzi wa ilmu tuwe tunatarajiana khairi, tuzaniane vizuri. Idha sha'arna shay'an min alkhata naqashnahu idha tamakkanna. Ukihisi kama mtu alikosea naqish, mtafute. Chumba kumpiga radu. Kasema hayo mufti kwenye ukiingia kwenye YouTube utaipata sauti yake kabisa sautia. Nimeinuku. Ena, mipo, tukitafuta kandika masamahatu mufti kuhusu tajirihi nas, kujeruhiana, kutukanana. Kwa sababu minisha bainisha kwamba hii raddi ilikuwa pako maneno ambayo sio mazuri, mibainisha maneno kama tano ziada. Sio vizuri. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah sehemu nyingine akasema kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa wa Rasail al-Sheikh juzuu 26 karatasi ya 91, inna ala haula ash-shabab أن يحملوا ما يجري بين العلماء من اختلاف على حسن النية وعلى الاجتهاد. فجانا ما ببي أنا بيتكمان بين العلماء يا كتفوتيانا ويا بليك يكون نيانزوري وعلى الاجتهاد وكم ويكون اجتهادي وأن يعذروهم فيما أخطأوا فيه. كموني أوذروا من زاكو بلا البوكوسيا ولا مانع أن يتكلموا معهم فيما يعتقدون أنه خطأ. So vibaya ukazungumza na alim kwenye jambo ambalo unaona kama umekosea. Liyubayinu lahum hal alkhata minhum au min alladhina qalu an innahum akhtao. Ilo kubainishie je kosa ni la kwako wewe au ni la yule sheikh. Liana alinsana ahyana yatasawwar anna qawla alalim khata thumma ba'da almunaqasha yatabayyan lahu sawabahu والإنسان بشر. كوسام وانا دم كنا كاتي أنا تصور كم أنا بيجا بيجا كم يقولي نكوسا لكني بعدا كم ناقش يولي مجوزي أنا بيني كيو كم أنا مكوسي إيه كوسام وانا دم نمكوسي فو نلبا نتمنى كسيما صلى الله عليه وسلم كل بني آدم خطأ وخير الخطائين التوابون. وانا دم وتنو كوسي فو لكني وين كوسي أزول ولا جيرج. أما أن يفرح بزلة العالم وخطأ أو أما متك فاي لبده كاتيريزا شيخ كقصية ليشيعها بين الناس فتحصل الفرقة ونزقت اللي كوسا بين واتو فنقوم فرقان وكون دين بيلي ها تياري عبا مش اسكي أبو رسلان بيقى رد أبو الحميد كون دين بيلي فاندو أبو رسلان فاندو أبو الحميد. فإن هذا ليس من طريق السلف. شيخ ناسيما يسو قد كان جيما سلف. شيخ صحيمي الشيخ صالح صحيمي حفظه الله كون كتابو شاكي هيتشو تليشو كتاجة أبو موانسو مسألة كسم الخطأ ينكر مطلقا وإما الإنكار على المخطئ فيختلف باختلاف حاله. كوسا لكاريبيو موجة كواموجة عما كم كاريبي آلية كوسية إن تفوتيانا نواتو كتكمانا نحاليزاو كشغط أكازمومزة كسو كوسا لكيونغوزة كسيما نمو معرفة مباوسية إتاجي لكن لا يتاجي نهيلي أكسيما. فإن الخطأ والزلل لا بد من بيانه للناس. كوسا نكوتيريزا لازيما واتو بينيشي هايو مامبو كواتو
وتحذيرهم من الوقوع فيه بالطرق الشرعية نكو تذاريش واتو كوني قوسة كوانجيزة كشيرية. وأما المخطئ إن كان من أهل العلم المعروف المعروفين بالخير والصلاح فإن الواجب الأخذ بيده ونصحه سرا. أما إكيو ألي كوسياني كتكوانا وإليمو ونجوليكانا كخيري na uzuri kama kisu lefonizania khairi ana kweli umesema wazi kama ana elimu nimshamsikiliza sasa kama una nizania yu khairi fa innal wajib wajibu kwako sio kutoa irad ilikuwa al akhdhu bi yadi kunichukua kwa mkono wangu wa nusihi sirran kama unaitakidi kama nimekosea na sijakosea tabainisha uko mbele nichukue kwa mkono wangu nipeleke siri ni nasihi siri. Zamani kwa ni ngumu mpaka muonane jicho kwa macho jicho kulingine kongomano wasemaga macho licho kumecho. Hapana. Leo pako si mtu. Wanakupa nipe namba zake za WhatsApp. Unanitafuta. Tuko na kundi letu la tulabu la ilmu. Ingia humo. Wa hifzi karamatihi wa makanatihi amama nnas ili uhifadhi utukufu na sehemu ambayo ile mtu yupo. Ushasema kwamba unakutana watu wananipenda. Hifadhi ile sehemu. Ukifanya hivi hadharani unaonekana kama unataka kupunguza wale watu wa dua lahu bil khair wa dua lahu bil khair wal hidayah was salah kumwambia dua ya khairi na hidayah na salah hivi ndio kisi manhaji inavyotufundisha pia Sheikh Saad Shithri aliyekuwa katika baraza la mashaikh zamani anasema wa bi hadhihi al munasaba usikum bi hifzi al sinatikum an al hadith fi al akharin na kuhusieni ifadhini ndimi zenu kuwazungumza wengine takallamu ala alafkar wala qaid wala a'mal zungumzia kuhusu fikra tofauti fikra potovu aqida mbovu ndio aqida sahihi zungumzia kuhusu vitendo vizuri vitendo vibaya kama jinsi ilivyo kwenye madarasa watruku alkalama fil asma achini majina ya watu. Sheikh Abdullah ibn Jam'an al-Ghamidi hafidhahullah alipokuwa anataja adabu za kutafuta ilmu alitaja adabu nyingi suri nzuri miongoni mwazo akasema ikram alulama kwa kirimu ulama wa tawqiruhum na kwa heshima akasema anasema na katika njia za kuheshimu ulama na kuondoa kosa zao zipo njia sita atathabutu fi suduri zalamin. Kwanza uhakikisha kama ni kweli huyu alima amekosea atathabutu fi kauniha khata wa hadhihi wadhifa alulama arrasikhin fayasaluna anha yani kuhakikisha kama ni kosa amefanya na hapo inabidi utafute ulama wale wamejikita kabisa katika elimu uulize ibn kuna jamaa kafanya hivi kuna sheikh asema hivi wewe unasemaje. Njia ya tatu taruku ittibaihi fiha kibainikiwa kama ni kosa usimfati. Nne, iltimasul udhr lahu bitawil sa'ikh. Mtafutie udhuru kwa kuyatoa maneno winje wake ikiwezekana. Tano, badhlun nusah lahu bilutfin wa sirrin la bi'unfin wa tashhir. Kumpa nasaha kwa upole kwa siri hapana kwa ubabe na kumzagaza na kumwanika. Ya mwisho hifadhu janabihi fala tuhdar karamatuhu fi qulubi almuslimin. Hifadhi nafasi yake usiangushi utukufu wake kwenye roho za Waislamu. Ndio maana ikanukuliwa kwa sahabiul jalili akawa anasema Abu Darda radhiyallahu anhu man wa'adha akhahu fil alaniya faqad shana wa man wa'adahu fis sirri faqad zana. Atakaye mnasihi ndugu yake siri atakaye mnasihi ndugu yake hadharani atakuwa limchafua na atakaye mnasihi siri atakuwa limpendezesha. Abalaythi Samarqandi naye akatoa nasaha akasema yambaghi lil'amiri bilma'ruf an ya'mura fis sir idha kana mustata'a dhalik liyakuna ablagh minhu fil maw'idha wan nasiha. Inafaa ukitaka kuamrisha anza siri inakuwa hiyo inafikisha sana. Na ikanukuliwa kwa Imam Shafi'i kama ilikuwa na imba mashairi
تعمدني بنصحك في انفرادي وجنبني النصيحة في الجماعة، فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرض استماع، وإن خالفتني وعصيت قولي فلا تجزع إذا لم تطاع. نصيحة يعني كيو بيكي يانغو جيكيغو سي النصيحي أذراني كتك بين يواتو سب النصاحة بين يواتو نكما كمويبيشة متو فيلي سينتا يريثيا كويسكيا كي عاصي كني خاليفو واسي وسيكاسيريكي نكي كتاكو كتي هين دون جيا يا وسط كونا سيحيانا نردودو زكيويكو كتكي نجيا نجيا تاتو كي ukizingatia maneno ya ulama tuna njia tatu. Njia ya kwanza ukitaka kupiga rad, njia ya kwanza kwanza nyet, ukisikia mwenzako amekosea mtafute malizane siri ya kwanza kabisa. Wa illa njia ya pili unaweza kumnasihi adharani ukakosoa tu ile kosa bila kumtaja jina, na hii ndio njia mtume alitumia sana na ndio njia tumekutana mashehe wetu wakubwa karibu wote. Mimi nimekuwa mkubwa, niko mdogo naenda na yanaota makucha, meno yanaota, niko naenda msikitini kwa mzee ananipeleka, miaka 16 sijawahi kumsikia mzee anawasema watu msikitini. Ya Sheikh Yusuf rahimahullah anataja mashehe wenzake msikitini, ukiwapata labda wao wawili na sio mara nyingi. Paka miaka 16 natoka Burundi ndio kutafuta elimu nchi za nje, ndio manaji nimwacha kwayo. Nilipofika Saudia pia nikaishi miaka 11 takriban kwa Sheikh Abbad Abdul Muhsin Abbad, miaka 11 sijawahi kumsikia Sheikh Abbad anataja majina ya watu. Hivyo basi ndio manhaji ya Sheikh Saleh Fauzan ibn Baz ibn Uthaymeen, leta majina ya watu ambao walikuwa wanataja hasa katika Ahlus Sunnah kiwapata za kuni wadogo sana. Ndio manhaji sahiha jumhur wenye kuikhalifu manhaji bila shaka wanakuwa wako na kukazia, na ndio naona vijana wengi wanaikhalifu. Allah tuongoze sisi na wao. Na njia ya tatu, ya njia ya kwanza ni kumnasihi siri kama ikiwezekana, unaweza kumnasihi adharan kwa kutaja tu kosa bila kumtaja yeye jina, na ikihitajika kama Sheikh Ibn Baz amesema kuhitajika kumtaja jina mtaji jina, lakini kwa uzuri. Kwa uzuri haina neno, unaweza kutaja jina kwa uzuri tu, usiweki neno hata limoja la kuonesha uadui. Hii njia kwa kweli inakuwa ni ngumu kidogo, sababu mtu anajikutanaga mingia kwa ubinadamu. Tumalizie hii nukta, subhanallah, saa moja na ziada. Nukta ya kwanza za kubaki, tabidi za kubaki ni fupize tu, nadhani kwamba hii ndio ilikuwa ni ndefu, maana nilikuwa napenda sana kwa nasihi watu. Jamani achie kurusha hizi rudud kwenye magrupu ya Waislamu wa kawaida. Hizi rududu ni malumbano, mnawashughulisha Waislamu, shughulike na ilmu. Tumalizie na hizi nasaha tu za mwisho za maneno yangu, nitoa kusema sasa hivi ili watu wasiseme kama ni ya kwangu. Sheikh Suhaimi anasema inna an-nadhira fi ma yajri fi sahati salafiyya baina al-mashayikh wa tullab al-ilm, atakayetizama kwa jicho lingine lizuri kabisa la tatu, ninaongezea kwa lugha yetu ya nyumbani, yanayojiri uwanjani kwenye da'wa baina ya masalaf, mashaykh na wanafunzi wa ilmu, min tahajur wa taqatu wa tadabur wa rudud hazliya, watu wanahamana, watu wanachukiana, watu wasemeshani, watu wanapigana marudud. Anasema hazliya, rudud mbovu zisofa, al-amru alladhi fariha bihi a'da'u al-islam kama fariha bihi a'da'u sunna, ile jambo ambalo limefurahisha wa maadui wa Islam bali wenye kuchukia sunna, kama farihat bihi al-jama'at wal-ahzab al-kathira al-mukhalifa al-manhaj al-salaf, ile jambo limefurahisha makundi mengi yenye kukhalifu manhaj al-salaf, kama qad yatasabab fi bu'd ash-shabab an talab al-ilm, jambo hili linaweza kusababisha watu wasichukue elimu. Wana kama mimi hivi leo sitatoa darasa hata limoja, na nikuwa nikuwa darasa zangu mbili, tatu, nne, imesimamisha zote. Subhanallah. Bal, rubama intikasuhum ani listiqama. Hili jambo naweza kusababisha hata watu wakakosa msimamu. Sindo mashia wenu wale wakona tukanana azarani. Yakhlusu ila anna akthara tilka alasbabi wahia. Tena utakutana hata sababu zi wakona pigena rad ni sababu mbofu, ndogo.
عزفاي بل قد لا تكون أسباب الحقيقية بل أنه تنسي سبب زواكيك وإنما هي عند التحقيق أسباب وهمية لا تقوم على أي مستند شرعي بل ربما بنيت على أمور خيالية ذهنية متخلية لا وجود لها في واقع الأمر بل كنا قاتل مكتنا متو وكنا بيشانا نفيتو فيتو تو هافي بواتا كوني واكيكو مامبو الشيخ عبد المحسن لباد كوني رفقة أهل السنة رفقة أهل السنة أميتوانا ساعة نجينا كاسما حصل في هذا الزمان انشغال بعض أهل السنة ببعض تجريحا وتحذيرا كتكو وكاتي كومي ذهريكا وانا وسنة كشوليكا نكجيروهيانا نكتاذرشانا وترتب على ذلك التفرق والاختلاف والتهاجر هيلو لكسببيشا وكتفوتيانا وكتفوتيانا وكهمانا وكان اللائق بل المتعين التواد والتراحم بينهم عملوني واجب نكوبندانا نكوروميانا ووقوفهم صفا واحد في وجه أهل البدع والأهواء المخالفين لأهل السنة والجماعة كسما صفا موجه كتوى بدع ويرجع ذلك إلى سببين نسبب سيكون بدع أحدهما كوانزا أن من أهل السنة في هذا العصر من يكون ديدنه وشغله الشاغل تتبع الأخطاء والبحث عنها وكوتوى السنة كوى كتويتو كزياو ni kutafuta makosa na kuyasaka kweli sio kutafuta tu na kuyasaka sawa kana fil muallafat au ila shiritwa hiyo ni kwenye vitabu hiyo ni kwenye makanda thumma tahdhir mimman hasala minhu shay'un min hadhihi al-akhta kisha na kumtahadharisha yule aliyefanya kosa mtana wanafuatilia mawaidha fulani kama kisi pale ulivyosema Allahu mustaan kwenye hiyo zoom sasa hiyo tupache kwanza hapana shekhi sikat kama na haja salafi hiyo hiyo tunawashauri mwisho kabisa mwisho tunashauri vijana hizi rudud mumno acheo yenye nazo hilo nasaha ambayo amenasihi imamu dhahabi kwenye sehemu tofauti akasema kwenye siyar alam nubala kalamu al-aqran idha tabarhana lana annahu bihawa wa asabiyya la yultafat ilayhi bal yutwa wala yurwa maneno ya watu ambao wako kwenye enzi moja wanajongeleana ukigundua kama pako matamanio na ushabiki wala msiyatazami bali yutwa wala yurwa yafunikwe wala yasipokelewe yani usiyazagazi sheikh na sehemu nyingine akasema kalamu la aqran baadhum fi baadh la yu'ba'u bihi la siyama idha lahalaka annahu li adawa au li madhhab au li hasad maneno ya watu ambao wanajongeleana labda mashehe لابد طلاب العلم لابد مدعات اوكي وانا ما منينو كنا وادوي فلاني كتتيا مذهبو او تشوكي انا اسمع امام ذهبي سكيكس انا اسمع ما ينجو منه الا من عصم الله هيلي جامبو هيلي لا كهجوميانا لا كوفاميانا لا كسمانا فيبايا hakuokoka kwalo hakukingwa kwalo isipokuwa yule ambaye Allah alimkinga akasema neno marefu kwa hiyo ni vizuri tu tunachunga hii kaida taraji ndugu zangu mtakuwa mnielewa na naomba Allah niongoze mimi na nyinyi fa in qabiltum minni hadha fa hadha ma kunna nabiri mkikubali hili kwangu ndo makusudio yangu lakini mkikataa ikaendelea hii hali بس تتشكينا قول يا الله أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء انتو مباي كبندزي شيء وجنبو لكي لباي ينعان لزوي مسكين الله نمونغو سمتكاي نعنان بوتي سمتكاي ايو النقطة يقوانزا إن شاء الله إنا كوجة نقطة يبيل نا سامحوني على الإطالة من ساميك وكو رفوشا